Yo people, ladies and gentlemen, mambo vipi? Inatumaini kila moja ako fiti, yani ako fresh barida kabisa kabisa, na tuko ndani hapa ya Fagilia TV na mimi naitwa MC Joshua Boy all the way from UK. Ukiangalia by the way, tushaanza ku brand, this is another brand by the way. Ukiangalia kuna tofauti, so courtesy of kampuni fulani tu inaitwa JMZ Printers. Wameweza kudesign kitu kama hii na wamefanya kazi mzuri sana, yani wameweza kutoboka by the ni lazima tukuje tukumention watu wangu ya kabisa kabisa. So hivi leo kama kawaida, kama tu venye umeona, yani tunaenda kuongelea ile story ya mother Mwiyaki Inga. Najua kila mmoja anamjua. By the way hatujajua ni mwanaume ama ni mwanamke, but ile jina mother si tunaona ni mwanamke, but hatujaweza kujua ni nani. Juni mse anajificha tu chini ya maji, but siku moja ujue tu utajulikana mother Inga. Yeah, so hivi leo by the way ametuamsha na cha ingine moto kabisa, yani akaweza kumu expose mse. Ebu sikia hiyo by the way. Wacha, unajua hii story mshaisoma juni yenye nimewapostia tu hapa. So mimi nataka tu ku brief juu ya rakaraka juu ya gidha. Inasemekana kuna ni jamaa juu amesema most talented guys in the gospel, in the game of gospel, kitu kama hiyo. Yaani kwa gospel, na unajua gospel ni mse, unaona kuna vitu hawezi fanya. So akaweza kutupostia video fulani pale yenye saizi hatuwezi post hapa hivi by the. Yeah, so akasema huyu jamaa by the mafans wamekuwa kigesi ni nani. So ati amekuwa kwa lodging karibu 3 in pale Gedhu Zimmerman, na unajua pale Gedhu by the way nini lodging zinakuanga mingi sana. Sijui huyu mse akona mse wake wa mkono ama ni huyu mse ki mistake akamtumia kidemu hivi kikamseti vitu kama hizo. Ya, na pale chini anasema ati anapatia mimba, kuna wasi anawapatia mimba then anapotea. So kama we umepatiwa mimba ni msanii fulani tu gospel, comment hapa. Hata si tunataka kuanza kufanya research, tunataka kujua nani huyo anapeana mimba anajifanya pale kwa church. Juu ameanza kusema from 2019 kulikuwa na clip yake yenye ilikuwa audio fulani yenye ilikuwa ina trade maze. Ya, so Mundi ya TV nini shida? Pale behind the scene naona kipanua macho sana. so akasema kuna audio fulani ya huyu mse ilikuwa ina trade. So sijui kama tushaanze kushikanisha ni nani. Na anasema huyu mse amejificha pale kwa church. So mimi nikiangalia tu research yangu hapa, enyewe siwezi sema hapa ni nani, siwezi sema ati ni huyu ama ni huyu. But maybe ana come through atuambie jina. Maybe kuna jina fulani tu ataweza kutuambia tu. But madhamu yake mimi naweza sema ku expose tu si mbaya. Yanafanya kazi mzuri as long as akona proof. Unajua shida inakuwa ni ku expose mse bila proof. But as long as Mother Inga uko na proof ya anything, mimi sina shida ukisha ileta hapo kwa mtandao. Then yeye ni mjanja, anaposting it huwa na post hivi tu na ujanja. Lakini maybe tu atatuletea jina huyo mse. Si tunategea hiyo chai come through. Tunategea tukunywe hiyo chai by the. Ya, so wadau, nyi mtaweza kutuambia nyi mnaona ni nani. Na usiseme mse bila proof. Najua by the last time tumeweza kupost kitu hapo, watu wakachangamka pale kwa comment. Waka mention mse fulani, na huyo mse akanipigia simu maze. Ananambia mbona, mimi nikamwambia ni mafans, maybe ni mafans wako wanakuja huko. So mimi siwezi jua. So we bonga na mafans wako. we bonga tu na mafans wako wewe. You see sisi ni mafans na come through. As long as mimi MC Joshua nimekumention, ndio unapaswa kuniuliza. But kama ni mafans, go and deal with your mafans. Hata mafans wangu wakinimesha mahali, mimi huenda tu na deal na mwenye amenimention. Iko hivyo wadau. So ladies and gentlemen, ikiwa noma sana pale kwa komendi, tukimbie pale, yani tuseme nyi mnaona ni nani. Na mambo itakuwa fiti, itakuwa fresh kabisa. Nani anapeana mimba?
Nani pale kwa kanisa pale ako serious pale, anaonekana ako serious kabisa, but kwa login ako sangi. Mwingine anasema ati si vibaya kudinausho. Ya, huyo ni mmoja anasema hivyo, lakini ina depend. Kama uko na familia mahali, we ushaamua we ni mtu wa familia, kana familia yako mazi, wache kuruka ruka venye naweza ambia tu wasanii. Ya, wasanii tusianze kuchomania ati tuchomania ati wasanii ni wabaya. Hapana, kuna wasanii wazuri na kuna wale wabaya. So ina depend we kama msanii uko kategori ngapi. Mi kama msanii mimi niko place zuri, mimi niko mahali pazuri, but ina depend wewe uko wapi wewe. Ya, so tuache kuchomea ati wasanii wote. Najua umepata na mse fulani anambia ati wasanii wote ni wabaya. Nikamuuliza kiaje? Umetest wasanii wote? si wasanii wote wabaya. Wasanii naweza sema wasanii ni wazuri. Depends with you. Maybe kuna kitu mshaifanya mali, maybe mlikuwa mmepanga, maybe ni ex wako. Ai, watu kuwa na mastory mob sana. Yu sayo unaweza pata na ex wangu wa kuambia mimi ni mbaya, unaona? But wewe sasa wewe, mimi niko mzuri kwako, so ina depend. Ama anaweza kusema mimi ni mbaya kwake, unaona? Sijui kama mnashikanisha by the what I'm trying to say, but I think mko tu sawa mnashikanisha. So ladies and gentlemen, mimi nikakafungia tu hapo. Ya, nikikafungia. Oh, before nifunge by the, niko na mmoja hapa anasema tunataka hiyo video ipostiwe. Ni kama kwani hii video imetolewa? I think inaweza kuwa imetolewa juu inaweza kuwa na nudity. Nudity. Ai, inaitwa nudity, simnisaidii. Ya, inaweza kuwa imetolewa juu ya hizo. Unajua Facebook nini, social media, kuna vitu mazee wanatoanga juu ya nini? Mnaelewa, mnaelewa wenye wamekuwa kwa media. Ya, kuna vitu huwa zinatolewa by the hizo news. Ni kama nikuje ni waposti hapa. Ya, kuna venye italeta noma sana yani hapo kwa mtandao. Ya, so inasikia mtu akinambia imetolewa ati hiyo video, ndio nataka ni confirm nione ni aje. But bado watu walikuwa na hizo screenshot za hiyo message vizuri. Chenye hatuwezi weka ni hiyo video wadau. The video we cannot upload it here. Yeah. But maybe ukikuja kwa DM aze, nitaweza kufuadia. So kuna wasi wamenambia wanataka kumarket na sisi. Through apa Fagilia TV. So maze, unaweza ni reach tu pale 0706-037083. Kuna watu wanataka kuwekewa link pale kwa community pia. Unaweza ni reach kwa hiyo namba. Kuna makambuni ambao wataka kumarket na sisi. Ya, so mnaweza ni reach hiyo namba by the tuweze kubonga. Ina mambo inakuwa fiti sana. By the tuko hapa kusupportiana. Tuko hapa kupush. Tunapushiana si wote. Tunaenda tukiendanga, tunasemanga hivyo. Tunapanda juu by the. Freya watu wakipanda juu. By the Freya mwenzako akipanda juu. Nushinda kuambia wase hivyo. Ladies and gentlemen, till next time, kabisa kabisa yani.